我今个打打，你今个叫我讲了不？哎，你要怎么子？你可不要办了。你那套狗狗安在用钢板，你可操？那我这比啥牛吧？啥牛皮钢板？那啥猪骨？哎，那啥子多呢？那啥骨呢？啥啥？那啥猪骨啥？你说的啥呢？么子？那我啥比那富？Sasa kijana, hii ni watu, hii ni mtu anatumia insani ama ni ya kupatia ngombe maji? Hiyo si ni ya mtu. Hii ni pesa ni ya kwa ama ni ya wageni, nyama ndani. Nyama nini, nini? Niko na saa nyingine ndogo. Uwe, Jesus web. Na inayo, lakini nyiyo. Lakini shida yenu inakuanga nini ye watu mwenye mnauza hizi vitu? Shida yenu inakuanga gani? Si sana ni ngumu sana mzee hata iwezi pasuka angalia. Iwezi pasuka na hata inakuambia hata nikiweka ugali sitakuwa uko chini. Angalia hata wewe. Mzee hiyo sana ni nzuri nyingine ndio hii. Yesu. Sasa hii ndio hii itaweka chakula kwa wapi? Sitaamka kwenda huko. Mzee ni akuweka mkate. Mkate nani anakuambia mkate? Wakati wageni wamekuja mimi nakula maandazi. Unaweza weka hata maandazi mzee. Hiyo sahani ni zako kijana. Eh? Mzee sahani ni mzuri. Fanya hivi kijana. Ukichukua hizo zote na kuongeza na hii. Sitaki. Mimi ni wewe si nawachua. Mzee sahani ni mzuri. Toa vitu zako kijana. Chukua vitu zako. Chukua vitu zako rudi pale ulitoka. Mzee chukua na hii na shilingi. Unaniusi. Nini unaniusi hapa unaniusia nini hii pesa ni ya kuoga? Peleka vitu zako. Chukua na hii na shilingi 50. Peleka vitu zako. Ama wacha nisimame ndio tuonane. Mzee unachoa tunapata. Eh, wacha nisimame ndio tuonane. Sasa unaniusia vitu. Ni biashara nafanya mzee. Unanichukua tu pole pole. Hii ni nini unaniusia nini? Pesa ni ya kuoga. Mzee ni nzuri hata chukua kai. Chukua hii. Nakwambia sina pesa. Unaona ninachunga ng'ombe hapa. Unaniletea vitu hapa. Peleka vitu zako kai. Mzee sasa hii ni ng'ombe uko nayo. Enda huko bwana. Mzee hii ni ng'ombe uko nayo unanifukuza na vitu zako. Hii ni ng'ombe hii ni nini? Hii ni mbuzi. Hii ni mbuzi wewe unaona? Hii ni ng'ombe. Wewe acha uchinga bwana enda. Hii mzee ni ng'ombe hii. Naona hapo unaniletea uchinga unaniletea pesa ni ya kuoga hapa. Siri.